kwangu? Au ndio umekuja kujiosha baada ya uchafu na dharau ulizonionyesha? Hapana wifi. Naomba nisikilize. Leo sitaki kusikia sauti yako. Nataka kusikia dhamira ambayo tayari umeshaiuza. Hapana, dhamira yangu sikuuza. Bali nikuja nikwambie ukweli. Ukweli gani ambao mimi siujui? Ukweli wa mtu anayemsaliti kakaangu mbele ya macho yangu? Au ukweli upi? Hapana wifi. Unajua kaka yako hana pesa za kunikidhi mimi mahitaji yangu. Na yule mwanaume ndo anayenilipia kodi. Kwa hiyo umekuja hapa kunishawishi mimi niukubali upotofu wako kwa ajili ya kodi? Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani. Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua? Matumizi hujaacha ndani. Leo kimya chako kina kelele. Ni nini kimeumiza moyo wako namna hii? Msafiri amerudi. Amerudi akiwa mnyenyekevu. Macho yake yamejaa majuto. Eti anaomba msamaha. Msamaha? Au ana hofu ya kukupoteza? Moyo wako unasemaje? Moyo wangu umechoka. Nilipovunjika moyo alikuwepo. Nilipolia usiku hakuwa sauti yangu ya faraja. Leo amerudi na neno moja tu, samahani. Samahani ni neno zuri sana Bianca, lakini haliwezi kufuta machozi yote. Swali ni moja tu, amekuja kwa sababu anakuelewa? Hapana wifi yangu, nimekuja kukwambia ili uelewe. Yakobo hana pesa za kunikidhi mimi mahitaji yangu. Ndio maana nimeamua kutafuta mbadala. Naomba unyanyuke uondoke nyumbani kwangu kabla sijaongea maneno ambayo nitakuja nijilaumu maisha yangu yote. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Mwanaidhaa usistirika wewe. Wewe. Nishasema uondoke nyumbani kwangu. Hivi unanielewa? Toka kwangu. Danema. Wewe. Yaani wewe, mimi nishindwe kuongea na wageni wangu mambo ya msingi kwa sababu yako wewe. Afu mtoto wetu umekuja huko ndani na kuchukia wewe. Hebu toka nje huko. Wewe. Yaani na wewe ndio usiongee chochote wewe. Toka kwangu. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani. Au kwa sababu maisha bila wewe yanakuwa magumu? Na hilo ndilo linalonitatiza. Naogopa kumsamehe, alafu nikarudi kuwa yule yule aliyevunjwa moyo. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, msamaha haupaswi kurudisha gerezani, bali msamaha wa kweli huja na mabadiliko na sio machozi pekee. Unamaanisha nisimsamehe? Hapana, namaanisha usijisahau kwa jina la mapenzi. Unaweza kumsamehe bila kurudi. Pia unaweza kumsikiliza bila kujitoa kafara.
Nilimpenda sana. Najua. Na hilo halikuwa kosa lako. Lakini upendo wa kweli haukuumizi mara kwa mara. Na mtu anayekupenda hata usubiri akupoteze ndipo akuheshimu. Kwa mara ya kwanza nimepata nguvu ya kuchagua mimi mwenyewe. Hakikisha yeyote anayekuja kwako awe mpya na sio mwenye kumbukumbu za maumivu. Nilimwambia msamaha ni hiari, hauombwi kwa machozi, pia hauji kwa presha, bali unakuja pale moyo unapopata amani. Unajua mke wangu, watu wengi wanasamehe mapema, lakini wanabaki na maumivu ya kimya kimya. Ndiyo, nilimwambia ajipe muda, maana maumivu yakikimbizwa hurudi kwa sauti kubwa. Hii inaonyesha wote wako katika safari moja, lakini kila mtu anapita upande wake. Ni kweli, msafiri anatafuta msamaha na Bianca anatafuta amani, lakini msamaha wa kweli hauanzi unaposema samahani, bali unaanza pale mtu anapoamua kubadilika. Unajua mke wangu, ndo maana nakupenda. Una akili sana. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani. Kama umebadilika dadangu. Maisha ya mjini mdogo wangu. Kiishi vizuri na watu. Ndo kama hivi unavyoniona. Nimeona kweli. Tuacheni anaongea tumsikilize dada. Dada tunakusikiliza. Sasa hapa Neema nimekupigia simu ili nije nikukabidhishe huyu ndugu yangu. Ametoka kijijini na yeye kuja kutafuta maisha hapa mjini. Sasa kadri nilivyokupokea wewe ndo nilivyompokea na huyu. Hapa sasa ninachotaka kukuambia, umpambanie naye huyu aweze kupata kazi, aweze kuishi hapa mjini. Sawa dadangu, nimemwona Angel, nitampambania, nitamtafutia kazi. Ila nikwambie kitu mdogo wangu, umeingia mjini, huu ni mji. Naomba usije ukakurupuka. Mji ni mkubwa, mji ni mzuri, lakini huu mji umebeba mambo mengi sana. Umebeba vitu vingi sana. Ukienda vibaya, basi na wenyewe utaenda vibaya. Nataka nikwambie maneno yangu machache sana ambayo uweke akilini. Hapa mjini vishawishi ni vingi sana. Na ukumbuke familia inatutegemea sisi. Ndugu zetu kule kijijini wanatutegemea sisi. Kama wewe ulivyoacha kule wamekuombea umekuja mjini, kwa naomba ndugu wangu utulie sana. Mji ukienda vibaya itakula kwako. Kwa sababu gani? Maradhi ni mengi, magonjwa ni mengi sana. Wanaume ni wengi. Wapo wanaokupenda, wapo wanaokutamani. Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua? Matumizi hujaacha ndani, ukirudi ugomvi utatua. Moyo unavuja damu, maumivu Kucha bwana Mahubiri, karibu. Hivi wewe unajikuta nani hapa ndani? Mama yenu Au sio? Hivi Sofia, unajiona umekamilika sana, si ndio? Na kuuliza, unajiona umekamilika sana? Kipande nimekuta nje umempiga analia. Unaweza kuniambia umempiga kwa sababu gani? kijana wako hana adabu. Mimi naongea na wageni wangu hapa.
Yeye katoka alikotoka, anakuja na mkumbatia mgeni wangu. Kwa hiyo mtu kusalimia ni kosa, kwamba Kipanya sio binadamu, hapaswi kumsalimia mtu hapasi kuwa na ukaribu na binadamu Kosa lake ni kuja na kumsalimia mtu. Angekaa kimya, hana adabu. Akisalimia kosa, si ndio? Ina maana wewe kumsalimia mtu ni kosa. Sofia, naona siku hizi umeshaanza kuwa jeuri. Umeanza kufikia hatua, Sofia, unataka kunipanda kichwani, si ndio? Naomba nisikilize kwa makini. Tabia zako za siku hizi si hizo habari za kwamba huko ndani wewe unataka kujionyesha kwamba wewe ni mwamba na wewe umeshakuwa ni mwanaume sasa. Unajua kama umemaliza maisha, yani umemaliza kila kitu wewe. Hapa ndani mimi ndio baba. Mimi ndio kichwa. Usijione unakula unapendeza, mimi nateseka na hangaika mpuzi wewe. Alafu bado unataka unipangie mimi nitakufanya ndani mwangu, si ndio? Bado unataka unitesee watu wasiokuwa na hatia. Nashinda mtani na randa, dunia tambara bofu limekata kamba, sijui upendwa baba wala mama, mtani na waza, sio rahisi kufura. Shahidi yangu. Kwa hiyo kana usinione kama mimi naongea maneno leo ukaniona poyoyo, ukaniona mimi ni mjinga, lakini ni kama tu ushauri nakupa. Kwa hiyo naomba utulie. Sawa. Nadhani umenielewa. Yangu ni machache tu haya. Au labda kama ndani tuna neno la kuongezea. Cha kuongezea hapo Angel ni kutulia. Kama ulivyosikia mwenzio alivyoeleza ndio hivyo hivyo. Mambo mengi hapa mjini. Sawa, nimekuelewa. Kama ninavyojua huko nyuma nimeacha familia. Bibi yangu anaumwa na inatakiwa mdogo wangu asome. Na ninashukuru dada Anita hapa ameleta hapa mjini. Naomba nitafutie kazi. Ili angalau niwe natuma pesa nyumbani. Neema mdogo wangu. Hicho ndo nilichokuitia. Kama kawaida nilivyokupokea ndo nilivyompokea na huyu ndugu yetu. Nilivyokusaidia ndo inatakiwa na wewe umsaidie, uwe mwendelezo hivyo hivyo. Kama unavyojua kijijini alikotoka. Maisha magumu, natakiwa amsaidie bibi yake kule na mdogo wake aweze kusoma. Sawa, nimeelewa. Namfanyia mchakato wa kazi. Na atapata kazi. Sawa? Sawa, nitakuwa. Basi sawa, mimi nashukuru tu jamani kwa kunipokea vizuri. Mimi najisikia faraja na amani pia. Nashukuru sana ndugu zangu. Sawa. Danit, nikupe siri kwanza. Mwenzio, toka ile siku ambayo umeniombea. Hizi nina baraka. Kwanza nienda kanisani nilitubu dhambi zangu. Unaponiona hapa, Mungu ameshanishindia. Nina amani, nina furaha. Ninapotembea natembea na Yesu. Hongera zako. Asante. Yaani hapa nazidi kumuomba Mungu. Na pia naomba Mungu tu azidi kunisaidia. Mambo yangu yaende sawa. Mungu ni mwema, atakusaidia. Kwa cha msingi tu kila Jumapili ibadani. Kwanza nimekumbuka kitu. Kitu gani hicho? Ndugu wangu Angel. Yaani leo umekuja siku nzuri sana. Umekuja siku nzuri ambayo leo nataka kutolewa out. Jamani kweli. Kwa hiyo nataka twende wote. Yaani tukitoka hapa nataka twende wote huko. Nataka ni utoe harufu zako za kijijini huko, utoe ushamba. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaenda, sawa? Au unasemaje Danit? Mimi sina usemi. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani. Kuanzia leo sitaki kusikia jambo lolote baya umemfanyia Kipanya. Iwe umempiga, umemzaba, umemsukuma, umemgombeza bila sababu za msingi, utakuja kuniona mimi mbaya. Nakwambia tutagombana. Maana tangia siku ya kwanza Kipanya ameingia hapa ndani,
umuonyeshe kabisa zaidi kwamba hupendi. Alafu unasahau kabisa kwamba na wewe ni mwanamke, kesho na kesho kutwa utakuwa na mtoto. Kumbuka, unachomfanyia mtoto wa mwenzio leo, atakuja kufanyia mtoto wako pia hivyo. Yeye kifanya ndo kanikwaza. Mimi sikukusudia kumpiga. Asikujua wewe. Ni nani asikujua? Toka amefika siku ya kwanza yule kijana, umemwenga bila sababu ya msingi. Yule ni yatima pale alipo, anahitaji msaada. Sofia, kwa nini unapenda lakini kunichosha? Yaani natoka kazini nimechoka, nafika nyumbani ndo hayo. Yaani unaweza ukasema labda nikifika nyumbani nitapumzika, akili yangu relax, nigombane na wateja, nigombane na wewe, amani yangu iko wapi sasa? Ila ole wako nisikie kitu chochote kibaya unafanya kibaya, utanijua mimi ni nani. Haya bwana, fly away. Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua? Matumizi hujaacha ndani, ukirudi uko. Jua nini mwanamama? Yaani mwanamama, mimi kukuleta hapa kama mpenzi wako, nimekuleta hapa kwa sababu ya kitu kimoja, unaelewa? Unajua wewe ni mtoto mzuri sana, unaelewa? Afu sio kwamba nakupa sifa tu, yaani hizi sifa inatakiwa pia apewe na Mungu pia aliyekuumba, kwa sababu mimi paka nimekuja hapa mwanamama kwa sababu yako, yani kwamba wewe ufike eneo hili uenjoy ili uweze kumsahau yule mshamba wako. Umeelewa? Mimi nilikuja hapa nikaje nikakuchunguza, nikapacheki, nikaona ni eneo fulani zuri ambalo linaweza likanifaa mimi na mwanamama wangu ambaye nampenda kweli kutoka moyoni. Naweza nikakwambia nina melody tamu ambazo nimeziandaa kwa ajili yako. Mwanamama, mimi nahitaji wewe umsahau yule mshamba wako kwa sababu mpaka nimekuleta eneo zuri kama hili hapa. Sihitaji ukae na washamba kati level zako wewe mwanamama ni level za juu. Kwanza nikikuangalia juu mpaka chini, wewe sio wa kutembea na vichawa ukuta makopo. Unaelewa? Mtoto una sifa zote, mtoto una kidoti, mtoto kipini cha pua. Mtoto wewe ni wa kutembea na star kama mimi hapa. Diklopa ni jina kubwa sana. Unaelewa? Yaani wewe ukiwa unaishi na mtu kama mimi kama Diklopa, unaenda kukaa na vijana ambao wanakuchafua, watakuchafua nyota, mwisho wa siku usionekane hata mtaani. Kupata bwana mzuri kama mimi na kwa uchungu kwako, unaelewa? Unaelewa? Sasa mimi mwanamama naona ni vyema nikupe zile melodi zangu tamu ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo. Nakupa sifa mama, jinsi ulivumbika ile sana. Kipenzi changu, nitunzie huba bila wewe siwezi. Kiukweli nimezungukaga na mapenzi. Wendo lazizi wangu, nitunzie huba bila wewe siwezi. Kiukweli nimesumbukaga na hisia zangu. Nikupeleke kwa mama kuona, nikupeleke kwa baba kuona, na uzuri wako na sifa mama. Oh no. Nikupeleke kwa baba kuona, nikupeleke kwa mama kuona, yani nakupa sifa na jinsi ulivumbika mama. Wendo kipenzi changu, nitunzie huba bila wewe siwezi. Kiukweli nimesunguka na mapenzi. Wow. Yes, mama. Enjoy kweli. Babe, nimeenjoy sana hii nyumba ambayo umeongea. Kweli? Sasa, umeona ndugu yangu, mdogo wangu amepoa sana. Huyo hapo. Nataka zawadi ambayo umenipa mimi. Ndio. Nataka niombe zawadi. Ili enjoy. Unaona amekaa anatia huruma sana. Huyu ni mtu mdogo wangu. Relax, jiachie. Sawa? Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani.
mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani. Habari ya mjini ni Milan Super Sembe. Huu ni unga bora wa sembe unaozalishwa katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, kata ya Mloo. Milan Super Sembe, tupigie kwa namba za simu 0742 47 91 12 au tupigie kwa namba za simu 06 97 44 61 06. Milan Super Sembe ametuletea sembe iliyo bora kwa ajili ya chakula. Tanzania tumeletea Milan Super Sembe. Tunawapa taarifa, tunasema chakula kizuri chenye afya na afya bora, na utapata matumizi mazuri ya chakula chetu. Milan Super Sembe tunauza unga kwa bei ya jumla na rejareja. Kwa wale watakaohitaji kwa ajili ya jumla kibiashara, njoo, mzigo ni wa kutosha, lakini ukihitaji kwa matumizi ya nyumbani, mzigo ni wa kutosha. Kwa wakazi wa Mloo, tunapatikana mkabala na Uhuru Hospital ama jirani na kanisa la TAG. Ukifika mahali hapo unakuwa umetufikia Milan Super Sembe. Usikose kututafuta kwa lishe bora, kwa unga bora wa Kiafrika. Kutokana na uzuri wake alionao huyo mwanamama, natakiwa tumpe sifa. Kiukweli mwanamama, Mungu kaumba wanawake wazuri. Yaani jinsi ulivyokuwa mzuri wewe na mdogo wako ndivyo mzuri vile vile. Yaani tunasema Mungu hajaumba visiki wala miti wala visiki kwa Kinyakyusa sisi kukuti filmpiki. Si umenielewa mpenzi? Yeah babe, nimekuelewa. Umenielewa? Yeah. Yaani mdogo wako anastahili sifa na utukufu kama alivyoandika kwenye mstari wa Yohana ule kwenye Biblia. Anahitaji sifa kama hizo. Mimi nataka kumwimbia wimbo mzuri sana ambao ata enjoy. Yaani usijikunje, kuwa huru. Hii ni nchi huru Tanzania, nchi safi kabisa yenye amani hapa, nchi nzuri Tanzania. Ati twende mashariki ya mbali ukaenjoy ufukweni. Ati twende mashariki ya mbali ukaenjoy ugaibuni. Hati ubali metala dadi, chumvi mixa magadi, ubali metala dadi, say ubali metala dadi, ubali metala dadi, ubali metala dadi, say give you my yeah. Locust mezi stay, yeah. Jizi tulivo stay, yeah. Tuko zetu najidai, yeah. So wafupika bye bye, yeah. Twende zetu paka Dubai, yeah. Yani watoto nikifly, yeah. Kiukweli mnanikosha, nikiwapeleka kwa ngosha, watataka kuwaozesha, acha niwape sifa, mrembo wangu jinsi ulivoumbika, malaika, kiukweli nikupeleke Zanzibar ukaenjoy ufukweni, mama. Nashinda mtani na randa, dunia tambara bovu imekata kamba, sijui upendwa baba wala mama, mtani nawaza. Sio rahisi kufurahi ukiwa na njaa, masikini kajikuta naiba, maisha ya dhiki dunia ni maya, kwa changamoto nimezidia. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, ni mtoto wa mtaani. Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua?
matumizi hujaacha ndani, ukirudi ugomvi utatua. Moyo unavuja damu, maumivu makali, unatufukuza tutaenda wapi? Kila siku majeraha moyoni, mume wangu kosa langu lipi? Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani. Nimekuja mara nyingi sana mtoto wa mtaani nikiomba msamaha. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani. Nashinda mtani na randa, dunia tambara bovu limekata kamba, sijui upendwa baba wala mama, mtani nawaza. Sio rahisi kufurahi ukiwa na njaa, masikini kajikuta naiba, maisha ya dhiki dunia ni maya, kwa changamoto nimezidia. Mtoto wa mtani, mtoto wa mtani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani. Kuna muda najiuliza wai, mbona ndoa yangu inasumbua? Matumizi hujaacha ndani, ukirudi ugomvi utatua. Moyo unavuja damu, maumivu makali, unatufukuza tutaenda wapi? Kila siku majeraha moyoni, mume wangu kosa langu lipi? Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani. Mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani.